Logos, Mungu wetu. Amen. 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 Hii ulimwengu unavyoiona kubwa hii iliundwa na neno tu. Mungu alinena tu vitu vyote vikapatikana. I had 8 strong pillars of a successful and healthy marriage. 8 very strong pillars. And Margaret chose one. Alichukua moja na akaongea juu ya hiyo moja kabisa. Akasema basi hii Mungu ambayo inaitwa communication. Communication. Kuwasilia. Ndugu Ngeso unakumbuka? Kuwasilia. Mawasiliano. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, jaribu muongee. Kila mara shetani anatafutanga familia. Akikosa kutumia mama, anatumia baba. Maana hii ni vita ya jadi. Hii ni vita ya kutokea mwanzo. Kila mara shetani analenga sana sana familia. Shetani afurahii familia. Na kwa hivyo usigumbane. And one of the injuries that the devil brings in a family is stopping you to communicate. Shetani akishakatisha mawasiliano kati ya mama na baba, kati ya Pamela na Eli, magonjwa itaingia. Itaingia. Ufukara imepanda dirisha. Itaingia. Because you cannot succeed without talking. You must talk. And in the talking, utajua mawazo ama mapendekezo ama nia na mwenzako. And so Mary, thank you so much. You really touched it. Mama, pengine haujapitia penye Margaret amepitia, ambapo mume alishasimama mbele ya watu, yeye ni mchungaji, alafu anaanguka na mama ndani ya kanisa. The worst thing, yani hakuna kitu hotel. Hivi sasa ndio mambo inatokea Penina ya kwamba Maxwell ameponyoka Roslyn Bay. Si rahisi. Si rahisi. Utasema hivi. Let us be men. Be a man enough. You can only prove to your wife that you are a man enough when you keep your integrity. Basi sisi wanaume, maana ninaona nyumba imejaa wanaume. Tunataka heshima kwa hawa wamama. Na wewe hujiheshimu. Sasa ndekuheshimu aje? Respect is reciprocal. Kama nilienda shule kidogo. Inapewana. Ni upande yote, kushoto na sasa ingine, wanaume tunawaua hao. Unafanya kitendo ambacho kinaua mama kabisa. Kabisa, hata kama amebaki amevaa nguo ndefu kama maji, msichana ya wenyewe amekufa. Si Biblia inasema ya kwamba mtu anaweza kukufa na bado anatembea? Yes. Si mseme amen. Amen. Na hiyo ndio sababu tukikuja kwa mafundisho kama haya, hatutaki haraka. Hatutaki ulie. Umelia ya kutosha. Umelia ya kutosha. Men, let us prove to these ladies that we are made of principles. Made of integrity. A man that can say no to a woman. Because you have that power. Somebody can help me. Come on, we give it nothing. What happened? Yeah.
uniombee ili nichanganye na Kiswahili. Kabla hujatenda kitu, kwanza kabisa ufikirie mke wako. Je, na huyu msichana ya wenyewe ambao nilitoa kwao, pia atasikia? Kabla hujaona chenye inakupendeza hiyo, chenye inakufurahisha hiyo, kumbuke na watoto wangu je? Na watoto wangu je? I'm talking to men. Na watoto wangu je? Watanionaje? Watanionaje? Maana kuna jambo ikitokea katika boma, kama si machozi na kusama kwa kilindini mwa magoti, ni laana straight away. You bring a curse to the family. The family will be cursed because of you. And that is why sometimes we come sit down and we reason together. You come sit down and we reason. Jambo moja ambayo nimefanyia Pamela kwa zaidi ya miaka 26 na nimehakikisha mwanamke anapenda ni upendo. Mwanamke aliumbwa kupendwa. Hakuna kitu kingine, hataki kitu kingine. Ndugu Maxwell, ama wataki kitu kingine, wanataka tu upendo. Nadhani unapenda mama Benedetta kwa sababu amenona kidogo. Na kama unajisifu eti alikuwa slave, nikuri ni wewe nikuri pone kuna slave. Hataki maneno mengi, wanaume niwaambie, na mimi pia ni mwanaume. Na hii ndiyo sababu utakuta kama mama mwanamke amewacha tajiri na ana fall in love na maskini kabisa, na wataenda kuishi na yeye amekutoroka. Hata kama unaitwa mheshimiwa, amekutoroka. Nimeona kwetu mama moja ametoroka tajiri kabisa na anaenda kuishi na mtu wa bodaboda ya ametoroka mwenye magari tatu. Alikuwa kiherehere kidogo, anasema ai, nimechoshwa. Hata kama ni mkate, hata kama ni pesa, hata kama ni nini, unapewa na madharau. Unapewa na madharau. Hata kupewa na madharau, sasa anakupea ya nini? Siache, lakini si useme aache. Ndio ngeulwanga kipimio kiko chake. Hata kama ni pesa, yani sijui, yani mama Jennifer ametoka, yani sijui eti nataka kupewa mke wangu pesa alafu ninajificha na hii kibeti. Mimi ni mjinga, nadhani ni mjinga kidogo. Nimesoea hata kwa nyumba yangu, nikiingia ni hapa tu, hata kwa kanisa niwe ndio uliniita nikachukua kibeti nikasahau, because I was taught. Nilifundishwa, I was taught that me and my wife, we are one flesh. Yeah, yeah. One flesh. Yeah. Mwili moja. Yeah. Hebu mseme mwili moja. Mwili moja. Yaani ninajifikia sikio pesa ama macho. Pesa hii ninafika. Let me give you the 8 pillars. And then see if I can touch one too. Because I cannot teach them here all. Number one, love and commitment. Kwa nini ulikuja kwa kanisa bila hata karatasi? Alafu sasa unasumbuana na ninakuona. Mtu saidia mwenzako apate karatasi. So listen to me and listen very attentively. Hapa hatufundishi upendo peke yake. Maana wengine wanadhani wanapendana kumbe wako na tamaa tu. Last. You are lasting after this woman. And that is why you married this lady. But you did not love her. Kwa mama, bahati senu hamuna bahati.
Kwa sababu hamungu olewa kama mulipendwa. Muliolewa juu ya tamaa. Huyo mtu alikutamani ndipo akakuoa. Na baada ya kumaliza haja yake, na ndio sasa Maria anauliza, "Sijui nini imeendelea?" Sijui ilikuwa nataka alishafanya sasa. But here when you come here, we need love and commitment. Because you cannot love without commitment. Amen. It is your commitment that will prove your love. How committed you are to your wife. Hata kama hujasema maneno mengi, mama atajua tu unanipenda. Huyo ananipenda. Because you are committed. But some of us men, we lusted over these ladies, married them, but we didn't love them. And that is why it is so easy for you to betray her. Hata kama ilitokea hivyo, baada ya kukuja kwa Yesu Kristo, sasa lazima uokoke. Na ukawesi kumpenda. Hakuna mtu alikulazimisha na huyo mama. Na kama ni tamaa ndio ilikusukuma, leo hii nikimalizia nitaleta manuari na uokoke. Uokoke na sasa uanze kumpenda na uwe committed. I wrote it down like this, younger boy. At its core, love is a decision to be committed to another person. It is far more than a feeling, emotion, lust, and many things. It is more far than a feeling. But many of us, we were married out of a feeling. Na hii ndiyo sababu baada ya kutimisha haja yake sasa hauna bei tena. Hauna dhamana mbele ya huyo mtu. Hata kama wewe ni mrefu, hata kama wewe ni mweupe kama ni Nyanya, hata kama wewe ni slim kama Magreto. Na hii ndiyo sababu nimefundisha hao vijana nikifundisha kule Nakuru, nilikuwa nikafundisha hii sana. Oa mwenye unapenda. Oa mwenye unapenda. Because love goes deeper than feelings. Yeah, deeper than feelings. And you love without what? Condition. Na utakubaliana na mimi baba mheshimiwa. Na kwamba tumewawekea masharti ndio umpende. Usiponifanyia hivi basi. Usiponifanyia hivi basi. That is not love. That is a feeling. You have your feelings that must be satisfied. It's when you can prove to be a man in your heart. But I want to tell you, my good brothers, if you can truly love your lady, your wife, that woman will respect you. Hiyo nimeona. Hiyo nimeona. Hakuna maneno mengi. Hiyo nimeona kati yangu na Pamela. Mpaka akinikosea kama juzi nilipoenda nyumbani alinikosea kidogo. Mama Pamela alinikosea mpaka usiku moja sikuongea. Nilinyamaza kabisa. Alafu nikiamka nilikuta kama analia. Hiyo pia ikanikonga kidogo. Kunyamaza kwangu hii imeleta jambo. Si kichwa kama wewe ambaye akinyamaza wewe ndio utarauka mapema kabisa uonyeshe ujasiri. Unaonyesha ujasiri na wewe ni mjinga ulishafuata mtu mpaka kwao. Ujasiri hiyo unaonyesha wapi? Tajika hii. Si ulishaenda. Nani alikufuruta? Si ulichana tu peke yako 1 2 3. Na hata wengine walipondo wakienda. Hebu sema amen. Alinikwaza aje?
Nilisha, mimi napenda miti. Mimi napenda miti. Eh? We. Jana tulifundishwa na huyu Karo. Akatufundisha ya kwamba panda miti hata kama wewe ni mama. Alafu Nilisha, Nilisha weka miti yako ya mawembe. Sijui kama ulienda, uliona, ulipo, uona, ile kitu nilisikira hivi. Maembe yako ilishafika huku bwana. Alafu nikaenda nyumbani nikapata kama ng'ombe ilishaka mpaka ikashaka mpaka diamo chamo nyaka nyaka chupa maembe mambo haya. Leo hii sitaliana na roho. Anajua ninapenda mingi sana. Napenda mingi sana. Yeah. I have some. Hii kipindi ni nyanganya mali. Watoto sasa hakuna mtu angejitokeza aseme mimi ndio nilifunga ng'ombe na nikawacha awitinya kwa rakele manu cha maembe na alikuwa niko na ng'ombe ambaye nimetaja Joshua Awiti. Awiti alikataa, alitoka nje kabla hajashiba vizuri na nitumbo kubwa jinsi Awiti ni tumbo kubwa. Na sasa akawashinda kufunga. Sasa usiku yote alikuwa anatembea tu maana bomba imesikiwa. Akagundua kuna kitu wabali shaka mpaka kijiti. Eh, wachina huru na mimi. Alafu nika mama akagundua nimekasirika kidogo. Ni binadamu huwa tunakasirikanga. Na unajua ni alijaribu kuongea nikakataa. Mama msitaki. Ah, msitaki. Nilitoka naye kwa maro yangu. Nikakuza mpaka nilisema na tumaini hata ilishaanza kutoa nini. Bende. Sasa kana ni ali sijui alikuwa ananipima. Alilala tu. Mwomba tuyo. Ya lala tu. Mimi ya nikalala tu. Nilipo kwa nilipo kwa mbuka za yangu ya kwa mbuka nikakuta kama nene. Na ilikuwa bii. Nini? Chumi kata kuongea ni nini? Kati nataka niwe mgoni. Kwa nini wewe uliacha ng'ombe? Kule. And the challenge was, this was a real challenge. Ambapo magi alikuwa anafundisha mama awe na hekeli. Alafu akaniuliza, leo hii kuna kitu unapenda katika hii boma kuliko. Aliniangusha chini, tena hilo leo gramo. Moya parku mnaona kuna asao, maembe yenda. Akanuwe. Kuna Yesu asifiwe. Down like this. Love at its core is a decision to be committed to another person. It is a decision to be committed to another person. That is love at its core, the deeper love. Not lust, not feelings. No, love. So as a woman or as a man, you decided to choose the one you chose. Now be committed. Be committed. Be committed. And when you are committed, then things will be okay. Because, listen to this. Feelings come. Feelings. He's here, Amali. He's here. Feelings come. And go. But a true decision to be committed lasts forever. Ni mafundisho sihubiri. Nisikize. Baba, andei ina rosto ni mkuja. Naona.
Ukweli wa neno. Sitaki kukaa katikati yenu. Si kwepo. Ukweli wa maneno ni. Mama kama hamjui hii na mjui. Kweli. Maana mimi ni mwanamke. Baada ya mama kuzaa watoto wawili. Akiingia kwa ya tatu, sasa ni neema. Those strong feelings ambayo tunakuwa nayo ikiwa bado tunakula pizza, bado tunatafutiana na mtoto wa kwanza tunatafuta kwa nguvu kabisa, ya pili ya tatu basi kawaida. Ndio jangu ngadai malo ngadai mwana. Ndio jifla. Listen to me. And that is why, if you did not make a proper decision, you will betray your wife. If you only married out of your feelings, you will not maintain the marriage. Kama uko hapa na wewe ni mama na uliolewa,
bila kuamua. Na sasa umeokoka, omba Mungu ili akupe roho ya uongozi. Amua. Maana kuna wamama wengine nao wako hapo lakini hajaamua. Bado akikumbuka eli yake ya standard 7, anasema huyu akicheza hivi hata eli hajaoa. Sijui. Mama wengi wanasemaka sijui. Ona vile yule anacheka. Hata utagundua mama Penina, ukifundisha ufundishe hii, maana mimi nikisema nitawakea kidogo, utakuta mama bado wako na picha ya rafiki yake yule ambayo walikuwa wanatembea naye kabla hajaolewa. Na ameokoka, bado iko kwa alba. Ameokoka. Sasa sisi mzee asaenda kasini ni anaangalia kidega anacheka kama mimi. Mama kama huyo utakuta kama yeye ni mjauri katika nyumba. Akishangalia na hizo mapinda ya wale ambao babako huwa tunana mimi. Amen. Hebu soma mama. Soma. Chapter Rosemary. The Bible says, Ephesians chapter 5, is from verse number 22. Wives, be subject to your own husbands. That is submission. Okay. No. Go to 25. Because submission is coming after that. Husbands, love your wife, just as the Christ also loved the church and gave himself up for her, so that he might sanctify her, having cleansed her by the washing of water with the word, that he might present to himself the church in all her glory, having no spot or wrinkle or any such thing. Or any such thing. Hapo tu. Upiyo Joseph nimekupungia saluti. Mana huyu naya hakuwa saizi. Huyu naya hakuwa saizi. Huyu ni mimi ndio nilimhubiria. Aliokoka ni kiubiri. Kwa saizi. Na unajua nini? Ndugu Gofa. Mama ukiunda vizuri, mke yako ukiunda vizuri, hauna tamani ya wengine. Kuambia ukweli. Bure tu. Our junior dear non. If somebody can imagine, ikiwa mtu unaweza kufikiria, Jesus is committed to love us. Pero wali Yesu kunia sana. Ambapo hata kama umeanguka, Yesu bado anakupenda tu. Umetelesha kidogo, umefanya dhambi, bado unaweza kurudi. Na Mheshimiwa Kano, Biblia ya Mungu inatuambia tupende wa mama jinsi Kristo anapenda kanisa. Anapenda kanisa. Mpaka amejitolea kabisa. Yesu Kristo alijitolea mpaka kafa kwa ajili ya kanisa. Wacha mama ajue ya kwamba baba akiwa hapa hatuwezi kulala. Mtu kama huyu huwezi kumfikia shilingi 1,000. By the way, today I'm a little bit broke, but in my past there must be a thousand. Yani, sijui. Mama Penina sijui kama nitamaliza. Yani sijui. Yani, nawaambia ni kweli wa ndugu zangu na mamangu. Sijui. Yani inanisumbua haki ya. Nisamina le mandiri kwa nangaraka kwa. Ya mkude mami, mpo kongo ya umami, yetu mbani. Maka wabugu. Ndugu Tom, nimeona wanaume wanapiga wa mama juu ya shilingi hii. Hii kitu hii. Hii. Akanyonga kabisa. Pesa yangu. Mama simama. Pesa yangu. Kawanda nujue wangu wengu digi. Inyalo kata nusulie na kaka poko cha koi. Kini wangu ele usini. Nasema hivi. Sao. Mwesha piga huyu mama kwa sababu wametumia vibaya. Shilingi 1,000.
in person. Sasa ndugu mtu mtu ashike hiyo pesa hapo. Kiti moro ni pesa, natafuta simu, simu ndo ni pesa. Simu ndo ni pesa. Ndugu mtu mbano. Mama amekukwasha kabisa atakutumia pesa vibaya. Pesa yako. Aya simama. Enda nje utoke kashini. Enda nje uingie kwa nyumba. Umetoka kashini. Yaani wewe unaweza watu wengi mama tunakopa. Tuseme maneno ambayo mtu anaweza kukumbuka. Ndugu tao, nataka ukiingia uambie shilingi 1000 kupee maji. Akupelekee maji kwa bafu uone kama atakwenda. Kuja aongee na pesa yako ambayo kila mara unakodolea macho kabisa mama akitumia baba. Ongea na pesa. Mwambie apeleke maji kwa bafu. Basi atakauji. Anioge. Ah, ongea na pesa bwana. Ongea na pesa mheshimiwa nini? Kuna chakula. Eh. Aha. Ongea pesa imenyamaza tu. Nimekuletea chakula. Hakuna. Mbona ulishwaga mama ngumi siku ile? Ongea na pesa ndugu John. Labda. Talk to this 1000 note. Hakuna cha kufanya hapa, ongea. Ongea na kila mtu. Haya nipe kipaza sauti. Hebu tupigie bwana makofi. Exactly that is what mama Jennifer was saying. I don't know how you can value your wife with 1000. Amen. Sijui. Usiingie kule, kule sasa ni mbaya. Kule sitaki kuingia. Acha niingie tu usitunafundisha. Si niingie? Yeah. Umulishe alete mtoto kuja. Lakini yara. Asifiwe Yesu. Amen. So, kwa baba, huyu mtu unaona kando ya askofu Maxwell hapo, ameshinda pesa mara, sijui milioni ngapi. Usimilini, usilinganishe mke wako na pesa. The value of that woman is 1,000 times 1,000 more. More than rubies. Sitaki kusoma hapo. Sitaki kusoma hapo. The value of that woman. The value of a woman. Na ongea na wewe. Maana wewe bado safari yako ni mbali. Hao wanatoa kwa sababu wewe unatoka ni wewe Mungu wao mti kwa sababu. Ndio kigongo. Uimpodia mambo. Uko mkali kabisa. Mambo imegusa pesa. Nyara na nani leo? Na sasa mbona pesa haiwezi kuleta mtu? Mbona pesa wewe? Nenda chakula haiwezi. Hebu tupigie bwana mambo. Committed. Yeah. Let us love and love unconditionally. Yeah. Without any condition. I love Pamela without any condition. Yeah. Whether ameoga, ajaoga, amevaa vizuri, ajavaa vizuri, I love Pamela. Yeah. My wife. Because I made a commitment to love. Yeah. It is one of the statements in a marriage vows. Akuma nitampenda. Wewe, nikisha ongea na mama na baba hivi, baba peke yenu simnipigie makofi. Hallelujah. Eh, atipo tukaruo ngere, ukaona ni akweli ni roswele wa ikoshilingi ya lofu. Wami check kama, wami check kama lofu ndio mara kama, kwa kina mama wengi ni vitu kama kawa kicha. Ya sana. Amen.
Mombasa, enda uishi Nakuru. Wee! Lakini itakukula na shilingi 1000 ikuwa mfuko. Mpaka sasa, hata ujui ufanye nini. Inaweza kuleta makala, lakini haiwezi kulala na wewe karibu. Na Biblia inasema ya kwamba hawa wakichoka karibu. Na kwa ujui nyingi yetu kuluma ni kumi, nature anima. Kaya nao watupiti, nita nita kipuku, nita nita kipuku. Simu seme amen. Mau kentana ini gimoro. Ini gimoro gak?
Naeka kanya suka nyero kona jini jimauruka. Ili kitu. Kwa hivyo, anatunzwa. Nyakarite. Analindwa. Nyakangiyo. Na anapewa kinga pia. Imi ya nyaka kinga, mabaya. Kitu mabaya. Imi ya kinga. Imi ya kinga. Imi ya kinga yake. Imi ya kinga yake. Uwezi ukamtupa tu mama alivyo leo baada ya kuita mama kamano. Huyu mama hata mimi ninajua kijiwe huu. Ni mama ni ana nota ile biete. Chwangi, chwanga. Go away. Bali na teo. Yeye ni kendo. Makumana kale waiuga mliko ndoke. Kama shangazi yako ndio aliyokuletea bibi na ndio mpenzi. Yanamulika nataka kuruka rushi hilo. Niruhusu niguse hapo vile kapasha kuja. Ninawaambia yuko kwa mwaeje magoba. Wewe kuna watu ambao shangazi zao ndio waliwapeleka kwa mabwana. Huyo mtu akukupenda. Na ndio kweli. Ulipelekwa tu. Noteli. Na hiyo ndio si. Romani 5. Somebody say amen. Amen. Let me touch a little bit about. Okay, can I give you the scriptures? What are you going to tell me here? Genesis chapter 2, 18 to 25. Zaburi. Genesis. Mwanzo. Genesis chapter 2. Mwanzo 2. 18 to 25. Kumi na nane mpaka 25. Proverbs 18, 22. Ne Methali. 18:22. Mtale tena 12. Methali 12. Ubeti wa 4. Na aya ndogo 4. Na ile nilikuwa ninasungumzia sana ni Mtale 31:10. Tomana uwe ya inya nengeche. Pradeka Gachiel matena pa. Pradeka Gachiel so, brethren. Love our wives. Wacheni tupende wake zetu. Respect them. Na umheshimu. Let us guard them. Na uwabebe. Akwambia hiyo ndio kitu chako katika hiyo nyumba. Maana igili ile darano. Hiyo ndio kitu chako wanaume bado naongea na nini. Na bado igili ile darano. Mashamba haya unaona wanaweza kukunyanyasa. Ile ndipo mimi na wao ile romai. Tadako. Ja. Emari. So let us take care. Na ulijichunge sana. Let us love them. Wacha uwapende. When I come to a mama. Na tukija kwa wamama. I want to talk a little bit. Ninataka kuongea kidogo. How weak you are, mama. Na jinsi unaweza kuamka. Vile unaweza kumpenda. Nataka kuongea kidogo. It is well known all over the world. Inajulikana kote ulimwenguni. Even though you are saying that what a man can do, a woman can do better. Hata kama mnasema ya kwamba kile ambacho mwanaume anazafanya, mwanamke anazafanya zaidi bora. That is a slogan but not biblical. Hiyo ni jambo tu watu wananena lakini sio kibiblia. The Bible calls you a woman a weak vessel. Biblia inakuita mwanamke kiumbe dhaifu. That is how God made you. Ni vile hivyo Bwana alivyokuumba. Let me share with you what Kuriao shared with your mama in Kisumu. Wacha nishiriki naye jambo ambalo Bishop Kuriao alishiriki na wamama kule Kisumu. God is a wise God. Mungu wetu ni Mungu wa hekima. God knew that you were weak. Mungu alijua kwamba wewe ni mdhaifu. And that's why God gave you a powerful weapon. Ndio maana Mungu akakupatia silaha ya ajabu yenye nguvu. That you can use. Ambao unaweza tumia. To preach everybody in the world. Ili uwe
pale ulimwenguni. And this weapon is called submission. Na hii silaha inaitwa unyenyekevu. Submission. Unyenyekevu. A woman, you are created to submit. Mwanamke uliumbwa ili ukanyenyekee. And that is your secret weapon. Hiyo ndio silaha yako ya kisiri. If you can learn to submit. Kama unaweza jifunza ili uweze kunyenyekea. If you can learn to submit. Kama unaweza jifunza kunyenyekea. If you can commit yourself to submission. Kama unaweza jitoa kwa kunyenyekea. Let me tell you, nothing can resist the power of submission. Wacha nikwambia kuna jambo ambalo linazuia wokovu, nguvu katika wokovu. I want you to come. Wacha niwaambie hivi. Ongeni chuo. Manalo. Chungenye mteko mara polo. Hakuna mwanaume ambaye anaweza simama mbele ya nguvu ya unyenyekevu. Toma emumio mun muchone mayo mun mukedi chuo. Hii ndio jambo ambalo inafanya wanawake washerati wanapokonya wanawake ambao wameolewa waume wao. They have only one weapon. Wako tu na silaha moja. Submission. Unyenyekea. They submit. Kweli wananyenyekea. They know how to submit. Wanajua jinsi ya kunyenyekea. They know how to talk. Wanajua jinsi ya kuongea. They know how to look at things. Wanajua jinsi ya kutazama vitu. Mara naye mjio kinen ka kineno kongera manogo wieno. Magia watazami kama vile unavyoonekana kama tumbili aliyepigwa kichwa. Jogo kanwani. Hao wakikutaka. Kadidwarwa. Kama wanatuhitaji. Mara wangene manu yuo. Vile mtazamo wao vile watakuangalia bila umepaza macho. Kapo yuo wangene. Jinsi ameweka macho yake kwa pole pole. Uyu wange kama paka. Nilikuwa natazama saa ili nisiende sana. Let me tell you women. Wacha niwaambie nyinyi wamama. No man. Hakuna mwanamume. Can resist. Amana ya zuia. The power of submission. Nguvu ya unyenyekevu. No man. Hakuna mwanamume yote. Kama ameokoka. Kwa akiokolewa katoware kako wani hata kama ameokoka jinsi nilivyokoka api moge jali ya mimi na ninganisha na huko manake mama yangu ndio api moge ni kikilua rudi kale hapo pimo amen katoware kako wani mali hata nikiokoka jinsi nimeokolewa hivi magini tunachana na yeye Josephine ni kodwala na shetani ameingia kwa Josephine ila hata kunipoteza anaanza tu na rununu. Hello, Sobe. Hello, Bishop. Hello, Sobe. Hello, Sobe. Sobe. You need to come on here, no? Let's get by the meleta. I say, we're okay. You need to go to Bishop. If I say, I'm going to talk about the night, I'm going to go to Bishop. Hello, Sobe. Hello, Asikosu. Nasasa. Nasasa. Mwana, kwa hivyo, kwa hivyo, hiyo tu kisha muuliza mwanamume ya kwamba sasa hesabu ambayo anapiga katika akili yake ni mengi sana. Baadaye anakujia hivi. Alafu kimaruma tena. Tungi picha. Nimeandaa kitu kidogo. Je, unaweza kuja ili ukapokee? Alafu kimaruma tena. Tungi picha. Nimeandaa kitu tu kidogo. Unaweza kuja ule. Anakunje ni mwenyeji boko doni kipindi. Hivi tukumadualo ni tu. Anafundisha wamama. Submission. Kuweburesha sauti yao chini. Hiyo ni kama kunyenyekea. Submission. Unyenyekevu. Jose, anasema Jose, leo nimebanwa. What about tomorrow? Kwa na kesho je? Mai mambo mucho de kao kono chuo. Hivi ndio Jose wanawako kahaba wanatupokonya nao waume. Jose lokalo kwa kimaro wacho ni nyando to ena na nyando kati tuo mengi malo kati tuo mengi pe nyando ena na nyando. Nyando ni ile ile kama ni ukichota na chini ama na juu bado ni ule ule. Ukimwambia upinya kwa sababu gani mtu mwingine ana maji matamu ambaye anafanya wengine watoke katika manyumba zao ni kwa sababu ya unyenyekevu. Submission. Unyenyekevu. A woman you are made to submit. Mwanamke uliumbwa ili kunyenyekea.
Irumu. Na kuambia na usumeri dada yangu, kiaza tu kukodolea macho kwa ndugu wetu Joseph, na kuambia umeisha. Ya, mimi nunge miaka hapa. Kwa hivyo kuchwe. Kwa utajua marati mtu hapa. Nuchwe marati miunge kata gogi migoya, gogi tundi upomo. Kitu waka gogi tibilo kwa kwa, hivyo mnaka utundi migo hivyo. Somebody say submission. But send them in your game. No, Mama Semeni submission. Mama Semeni submission. No, I didn't get you. Say submission. Submission. Listen to me, church. Nisikize kanisa. Samson mwana wa Manoa. Samson ni mwana wa Manoa. Very powerful man. Alikuwa mtu hodari wa ajabu. A Nazarene. Mtu wa Nazareti. Mtu wa Nazareti. Amen. Was so powerful. Alikuwa mtu hodari mwenye nguvu. So powerful. Mwenye nguvu. That could approach the gates. Ambapo angeweza kumoa milango zote. Ingate mobe. Ainua milango zote ende nazo. Mituro mungi. Ashatengeneza sauti. Mbona mtu ndo kwa na umiro kocho. Vile anaelegeza kishingo lake. Hata mtu wote kene. Kishingo inavyotembea tu. Kana sasa hata kama Samson anajikaza. Hata kama Samson anajikaza. Na kwamba hata sema. That he will not so. Atatomboa. He will speak. He will speak. He will speak the secrets. He will speak. Hey. Siku ya kwanza alikataa ku speak. The first day he refused to talk. But the power of submission. Lakini nguvu ya unyenyekevu. The second attempt he refused to speak. Ya pili pia akakataa kuongea. Samson mwana wa Manoa. Samson mwana wa Manoa. But the power of submission. Na nguvu ya unyenyekevu. The third attempt he refused. Ya tatu pia akakataa. Go and study that book with other books. Ebwenda usome hiyo agano na vitabu vingine. Mara ine alikataa. Ya ine pia alikataa. But when the fifth round came. Na wakati wa tano ilipofika. Andiko wajonia. Delila nundudu. Makoro Samson kwa mwamu nato. Andiko inasema ya kwamba. Delila alinuna mpaka Samson anataka tu kufa. Kimia ukakata roka day umekurudi huko nyuma. You friends from Andea. We. Bakwale. We, the Roslyn, we. Rudi kwa mse. Okay. Ugeni gani siende akae huko. Eh, mtu kuja ukae huko. Kuja ukae huko toka karibu na huyo mzee. Hiyo kiti ni ya mke yake. Go and sit at the back. This seat is for the mom. Eh. Erija odimi, iweko no not even the phone. Mama must have the power of submission. The power of submission. That is your deadly weapon. Hiyo ndio silaha yako ya nguvu. Truly speaking, you are weak. Kwa kweli nikisema nyinyi ni wadhaifu. You cannot do what a man can do. Awezi tenda lile mwanaume anaweza tenda. God knows that you are weak. Mungu alijua ya kwamba nyinyi ni wadhaifu. And he gave you a weapon. Na akakupatia silaha. Submission. Unyenyekevu. When you submit. Wakati unanyenyekea. You will win everything. Utashinda kila kitu. You are able to pull a whole mountain to the ground. Unaweza kuvuta milima wote waanguke chini. You can even win a lion. You can even win a leopard with only your power of submission. Gani. Hebu sema Kiswahili ama Kizungu. Wewe pia umetolewa ukaenda kwa boma ya wengine ukakodoa macho hapo ukaenda kuharibu huko. Now we are reading from verse number 22. Yeah.
kushiriki pamoja nasi. Na mama tena. Nini ambayo unaona imechereka? You are not using the right people. Hamtumii silaha uliofaa. Na kama unasema ninasema tu wao. Nilipokuwa nikihubiri ujamaa mwanamke yule ndiye aliokoka. When I was preaching in ujamaa, that woman is the one who said. Huyo mama ndiye aliokoka. That woman is the one who said. Romano arma wange chalowa msimbani nokoa. Huyo manwari akwa ameokoka. Tunena nena kimoo. Akaona tu kitu. No. Akafuata. Wewe ni kaka kushinoko. Ogalu kwako uko nje. Uko hapa. Ndio. Aloo ni asante mama. Nimefuata Mungu au mama? That is the truth of the matter. Hiyo ni ukweli wa jambo. Read. Soma. Amen. Wives, be subject to your own husbands as to the Lord. As to the Lord. Kama kwa Bwana. Wives. Wanawake. Be subject to your own husband as to the Lord. Watini waume zenu kama vile kwa Bwana. Amen. Na ndio maana mama Margaret aliniguza. Nani anaweza kubishana na Bwana Bwana akikosa? Nani atabishana na Bwana? Bwana ulikumesha mtoto na Mungu amechukua huyo mtoto yako utamwacha. Utasema wewe Mungu umenikosea sana wewe sasa si Bwana yangu sasa. Hapana. You will still submit to the Lord. Bado utanyenyekea kwa Bwana. You will still worship God. Bado utamwabudu huyo Mungu. Hallelujah. Amen. You will still worship that God. Bado utamwabudu huyo Mungu. You will still love that God. Bado utampenda tu huyo Mungu. You will still love that God. Bado utampenda tu huyo Mungu. Because he will remain your Lord. Kwa sababu atabaki tu Mungu wako. Listen to me, church. Nisikizeni kanisa. Dalila. Dalila. Only one Samson through submission. Yeye alimshinda tu Samson kupitia kwa kunyenyekea. Hakumpiga. He did not beat him. Hakumfuruta. He did not force to pull him. Nisa kuna tengo ni nitie. Niambie tu pale nguvu zako ziko. Samson no hepo. Samson akahepa. Niambie nguvu zako iko wapi. Tell me where your power is. Akamnyoa. Until he shaved him. Submit. Ukinyenyekea. When you submit. Ukinyenyekea unaweza kunyoa hata simba. You can save even the lion. You can save even the lion. You can save the unaweza kunyoa simba. Na nyumba zetu mengi imeharibika kwa sababu wa mama ni kama mama anaoke. Many of our houses are destroyed because many women are like mama anaoke. Simba igaa. Wewe umegaa tu. Umegaa. Umejigamba. Unajigamba. Na wewe upe nguvu ya kujigamba. You are not given the power of God gave you only the power of submission. You are given ulipewa tu nguvu ya unyenyekevu. So na sasa Samson alinyolewa. Not by force. Sio kwa lazima. The Bible says. Biblia inasema. Samano nini na kukendo wie amo. Tendelela nokia. Wakati alienda kulala akiweka kichwa katika mpaya Delila kujua. Atakuwa mnonona mnaweza kuyeleka. Huyu modali alipata kichwa yake katika mapaza yake. Anoka berka. Anoka pauzuri hapo. Anoka. Pauzuri hapo. Asi. Ile roto cha mune. Atakulea malaya yalala. Akajua fino gelo kwa jomo mkuji. Ile roto cha mune. Atakulea huko analala. Kanyoka. Hapo hapo. Kuna nini? Wacha nasema yao.
Wacho mwana. Roho na mimi wangu. Anaye wacho
mwana omolo kwenyako. Kiapo kilipata omolo mwana onyango, onyango mwana omolo. Pulo geona. Ameenda na bibu tukimata. Tukipita na roda. Jaona manune mukonya loe. Mke wangu ambaye alisaidia kwa vita. Manune kubigola kumja chini mama akaja. Ambaye amenisaidia katika ushetani ambaye amenishika. E mama rudi na hili. Anazidi kulisukuma kwake. Anga kaloa mwenyewe. Jinsi nilivyokolewa mimi najua. Kaloa kaliko kinaka. Mimi uko wangu kishia na mwingine. Yesu na mama kenda. Yesu ni wangu peke yangu. Kaloa kile kura, kaloa kile kura. Sauri yake, sauri yake. Listen to me mama. Alafu, Father Abimeleki
akiwa katika dirisha. And the king of Abimelech, when he was at the window. Ebu soma. Read, please. Jim Morokane, he said that kuno kuomkile mokwarore. Tafsiri. Siku moja kama washaishi huko kwa muda ambao ni mwingi. Abimelech maru yu Filistia, nungi ishu kie dirisha. Abimelech mfalme wa Filistia, alitazama kule dirishani. Mwanenu kwa Isaka, Rebeka, yutugo. Akaona Isaka na Rebeka wanacheza. Umiyonunungo Isaka, kupenye niya. Kwa Isaka, kamuliza. Kwereka, dakoni, okichiri. Ebukana kama hui mke sio bibi yako. Mwuma ni omiyo, omiyo iwono wa. Rest up your head. Nataka mama mwaminifu ainue mikono yake juu. If you still have a husband. Kama bado uko na mume. Widows, I'm sorry. Wajane poleni. When did you play with your husband? Last. Ni siku gani mlicheza ya mwisho na mmeo? Naweka kama leo Mungu amachweni uneno. Naona jinsi vile kama mnono kidogo ananiangalia. Mlicheza lini mwisho? When last did you play with your husband? Ama watu ni wasee siku hizi. Azeka. Watu ni wasee siku hizi. We are serious. Tumemaanisha. When did you? When did you? Pamela ndio mdala na mmoja wao. When did you? When did you? Lini mwisho? When did you play with your husband last? Lini mwisho mlicheza na mmeo? The Bible says and peeped at the wind and so I said. We and Abimelech and Isaac was playing